Ni tetesi za usajili ambazo zinaendelea barani Afrika, na hii ni kutokana na ligi ambayo inatarajiwa kuanza hivi karibuni, ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na michuano ya kombe la shirikisho, ikiwemo pia ligi ya Tanzania NBC. Simba wanawinda saini ya Fiston Kalala Mayele. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, Mo Dewji, amewasiliana na mshambuliaji wa Pyramid Fiston Kalala Mayele na kumwambia anahitaji huduma yake pale Msimbazi. Lakini Mayele amemjibu tajiri huyo kuwa pale Pyramid analipwa pesa nyingi sana, hivyo kuna ugumu wa kukamilisha jambo hilo. Licha ya hayo, tajiri Mo Dewji amemwomba Mayele wakutane kule Dubai ili waweze kufanya mazungumzo kwa ajili ya kuweza kuangalia namna gani anaweza kukamilisha dili hilo. Tajiri amemwambia Mayele kuwa atamkatia tiketi yake ya ndege na wakutane Dubai ili kufanya mazungumzo kuhusiana na dili hilo. Lakini Mayele ametupilia mbali ombi hilo, ambapo amegoma na kusema kwa sasa ni ngumu kwenda Dubai kwani ligi ya Misri bado inaendelea. Unadhani usajili huu wa Mayele pale Msimbazi utakuwaje? Hebu tuwekee komenti yako hapo chini.